93.7 EFM Dar es Salaam. Muziki unaongea. Karibu sana ubaoni msikilizaji katika wasaa mzuri sana wa ripoti ya leo. Leo ikiwa ni siku njema sana, nikukaribisha kwa moyo wangu mkunjufu tuungane pamoja katika ripoti ya leo na tupate nafasi ya kuyafahamu mengi kweli kweli kuhusu maisha. Katika msimu huu tuna simulizi nzuri sana ya ndugu yetu anaitwa Zawadi, ambaye tumeanza kuyafahamu mengi kumhusu toka wiki iliyopita. Na jana kuna mahali tulikuwa tumeishia. Mimi nikukumbushe kidogo. Jana tuliishia ndugu yetu Zawadi anasema ameingia katika penzi la kijana watajiri wa mume wake. Anasema nimeingia humo, nimepata muda kuwa naye faraga. Kuna mengi ambayo tumeweza kuzungumza, lakini Zawadi anasema ninahisi kama huyu mtu ningeonana naye mapema zaidi, maisha yangu yangekuwa ya furaha zaidi kuliko ambavyo niko sasa hivi. Na Zawadi alitueleza jinsi ambavyo mwanaume huyu alionyesha kutamani kumfahamu mapema Zawadi. Yani ilikuwaje mimi na wewe hatukuweza kuonana mapema? Tungeonana mapema, si tungekuwa ni watu wenye furaha sana? Na akiwa anamwaahidi Zawadi ya kwamba kwa jinsi ambavyo anampenda yuko tayari kwa lolote, na kama mume wake akifanya makosa tu kuweza kumuachia, basi atamdaka mara moja. Haya ni maneno ambayo Zawadi aliweza kutuambia, na naamini kwa ukaribu kabisa tumeyasikia na kuendelea kujifunza kupitia Zawadi. Leo ni siku njema, karibu tuyafahamu mengine mengi zaidi. Naitwa Veronica Frankie. Karibu sana. Kila siku tunajifunza, na tunajifunza kwa kupitia ndugu zetu katika mifano iliyo hai. Zawadi anasema sentensi mara kwa mara, mimi nasimama kama bango kwa wanawake wenzangu wajifunze kupitia mimi. Zawadi anasema mapenzi mapya, oh, ni matamu sana. Zawadi anasema yani mimi nilivuanza mahusiano na huyu kijana, yani nilijiona kama na bahati kwa nafasi ambayo kijana yuko nayo na mimi nilivo, yani nilijisi kama ni mwanamke mwenye bahati sana. Halafu nikatamani kama miaka ingerudi nyuma ningekuwa sijaolewa kabisa. Halafu nikutane na mwanaume kama huyu alafu anioe, yani mimi ndo niwe mke wake. Na maneno aliyokuwa akiniambia yalizidi kunipa nguvu na ujasiri. Zawadi anasema na ndio maana hata mume wangu alipokuwa akinihoji, yani hiyo tabia umeanza lini? Yani niliona kwanza nimechoka, nahitaji kupumzika, kwa kweli nimechoka. Niache kwanza nipumzike, au wengine tutaongea baadaye. Lakini mume wangu alikuwa na shauku ya kutaka kujua. Anaona kama ni tabia ambayo ningeni nimekuwa nayo. Na anachojua mume wangu mimi ni mwanamke ninayempenda sana. Na hata ukichunguza historia yangu utaona huyu ni mwanaume ambaye alinifanya mimi nikatoroka nyumbani kwa dadangu, nikatoroka nikaenda kuishi pamoja na yeye. Kwa hiyo kuamini kama naweza labda nikawa na tabia tofauti hizo, hawezi kuwaza hayo kwa jinsi ambavyo tumetoka naye mbali. Hata katika kutengana kwetu tuliweza kurudi na kuanza maisha yetu mapya na tukatengeneza familia yetu mpya. Ni ngumu sana kuweza kuamini. Aliniambia basi pumzika afu nieleze, kwa sababu umeniweka roho juu mke wangu, yani sijajua umepatwa na nini. Zawadi anasema nazungumza haya kutoka ndani ya moyo wangu. Mahusiano ya nje yalichanganya sana akili yangu. Majibu yangu yalibadilika. Heshima niliyokuwa nayo kwa mume wangu ilishuka grade. Kila kitu ambacho mume wangu alikuwa akinifanyia na kiona si chochote. Yani naona ilikuwaje nikawa na mwanaume kama huyu, yani naona sio hadhi yangu. Mimi ninavyomwona huyo mwanaume yani sio hadhi yangu. Nilianza kuona madhaifu makubwa sana ya mume wangu. Nilianza kuona hata muonekano wake, yani nikaanza kuona yani sijui upoje kwa jinsi ambavyo penzi la nje liliweza kunilemea. Zawadi anasema mwanaume huyu, kijana huyu alinikeep busy, yani nilikuwa busy na yeye muda wote. Naweza nikasema saa 24 niko busy. Muda ambao mume wangu yeye anatoka, mimi nakuwa pamoja naye. Tunaenda hapa, tunaenda hapa, nikula bata na kufurahia. Ananiambia wewe ndio mwanamke ambaye umenipa mwanga wa kufurahia mapenzi. Wewe ndio mwanamke ambaye umenitoa gizani na kunifanya nijue nini maana ya kupenda. Maneno mazuri aliyokuwa akiniambia yalizidi kunichanganya sana. Na kuona yani kama nitakuwa na huyu mwanaume kwenye maisha yangu yote, mimi nitakuwa ni mwanamke mwenye furaha kuliko wanawake wote duniani.
kiukweli nilianza kuyatamani hayo. Na nilianza kujuta kwa nini nimekutana na mume wangu. Nikaanza kujuta kweli kweli. Zawadi anasema, nisikie mimi nazungumza. Na Zawadi anasema, naamini mimi kuna wanawake wenzangu wengi wanaishi maisha naishi mimi. Na ndio maana anayazungumza hata yale ya sirini ili waweze kujifunza kupitia mimi. Zawadi anasema, mabadiliko yanapotokea ni lazima mwenza wako anajua. Kwa sababu mume wangu alianza kulalamika, mbona hauko haujawahi kuwa hivi, kwa nini uko hivi sasa hivi? Majibu yangu ni mafupi sana, yani majibu yangu ni shortcut. Nimechoka. Kwa mfano, sisi ni wanandoa, na kama wanandoa basi kuna haki ya wanandoa, lakini mimi nilianza kumpa ratiba kwa sababu nachoka sana. Nikizungumza hivyo watu wazima tunaelewa. Alianza kulalamikia pia hilo, na akaanza kuniambia, umekuwa busy na simu. Nani kweli? Mimi ni mwanamke ambaye kwanza simu yangu unaweza ukapiga hata nisipokee, kwa sababu sikuwa nayo karibu. Mimi sikuwa ni mwanamke ambaye niko karibu na simu yangu, lakini sasa hivi penzi limenifanya nimekuwa karibu na simu. Muda wote niko na simu, hata mume wangu anaporudi akiniongelesha niko na jibu message hapo, tatoka nje ya kupokea simu. Yani maisha yamekuwa kuna mtu mwingine anaye control. Mume wangu alianza kulalamika kuhusu mwenendo wangu. Mume wangu alianza kusema, na akiwa anasema na mimi nasema, yani akisema na mimi nasema, tunapandishiana, kitu ambacho kwa siku za mwanzo sikuwa nacho. Naona na Zawadi anasema, na jinsi tulivyokuwa tunasogea na mahusiano na huyo kijana, anazidi kunipa nguvu na ujasiri kwamba hata nikiachana na huyo mwanaume kitu gani, nitakaa na huyu mwanaume sahihi na nitaishi maisha yangu mazuri. Kwanza tumezaa naye mtoto mmoja, tukwani mtoto mmoja shida ni nini? Kuna wengine wamezaa mpaka watoto sio hata wanne na wameachana, na mtu ameenda kukutana na mtu wake sahihi. Mimi huyu hakuwa mtu wangu sahihi. Akili kama hiyo ikawa inanijia, mambo kama haya yanapata nafasi zaidi ya kwamba huyu si kitu, si mwanaume huyu wa kunisumbua akili yangu ambaye ni mume wangu. Zawadi anasema, malalamiko makubwa sana ya mume wangu yalimfikia rafiki yangu. Uni rafiki yangu ambaye tupo naye wakati tunapiga story mbili tatu. Mume wangu alimfuata na kuweza kumlalamikia. Kwa hiyo akaja kunieleza mimi. Meo analalamikia, shemeji anasema sasa hivi umbadilika sana, hadi ananiuliza sasa hivi nimepata marafiki gani ambao ni wabaya wa kuniendesha katika mwenendo ambao ufai. Akiniambia, rafiki yangu niambie, kwa sababu sasa hivi naona umebadilika, naona mwenzangu uko busy japo sijajua, lakini mimi ni mwanamke mwenzio, nahisi kabisa kuna kitu nyuma yake. Tuelezane kwa uwazi. Nikamwambia, hamna kitu kama hicho, ni mwanaume wangu tu sasa hivi amekuwa taeleweki. Lakini aliniambia, angalia sana rafiki yangu, ndoa ni kitu cha thamani sana. Pengine una mwanaume nje anaweza akawa anaichanganya akili yako, lakini kwambie, mwanaume wa nje yupo kwa ajili ya kukuharibia tu. Na usiamini kama eti anakupenda, angekuwa anakupenda angekuoa, lakini hana upendo na wewe. Unaweza ukahisi huyu uliokuwa naye ndani hana maana, lakini baadaye unakuja kujutia. Mpe heshima mmeo, rudisha tabia yako ile ya mwanzo ya kumtii na kumheshimu mmeo. Nikakasirika sana, nikasema, kwa hiyo anakuja kukueleza wewe, yani mambo yetu ya ndani anakuja kukueleza wewe? Akasema, mimi ni rafiki yako, na kama amezungumza na wewe ameona wewe uelewi, sio mbaya kuja kuniambia mimi ni rafiki yako, ambaye anajua mimi ni rafiki yako wa ndani kabisa. Angeenda kusema kwa ndugu zake ingekuwaje, au kwa ndugu zake kukulalamikia? Si ameona ni vyema aseme na mimi ambaye ni rafiki yako? Nikakasirika sana. Nakumbuka siku hiyo tukazozana na mume wangu sana. Na nikamwambia, usinibabaishe, unasikia? Kama unaona unipendi na unaona hatuwezi kuishi pamoja, basi. Majibu kama hayo nilianza kumjibu mume wangu. Ndoa ikawa imeingia migogoro mikubwa sana. Kitu ambacho mume wangu akawa anauliza, shetani wa migogoro ametoka wapi katika ndoa yetu? Mara nyingi tunakaa na kuzungumza na kupanga kuhusu maisha. Leo tumeanza kusolve matatizo ya ndoa yetu. Ni nini lakini, Zawadi? Mambo umeyatolea wapi? Lakini nikwambie, mwanaume wa nje akiwa na nguvu kuna uwezekano mkubwa wa ndoa kuvunjika. Zawadi anasema, nikienda kwa mpenzi wangu sasa yule kijana nikimueleza, ananiambia yani asilogwe hata kidogo. Siku tu akajitia kukufukuza, mimi ninakudaka kama katoto kachanga taa kwenye mikono yangu, na ndio hapo atakapoenda kushangaza ulimwengu.
tunakwenda kufunga ndoa na kununulia nyumba na kununulia gari, maisha yako yako juu. Hutajuta na kwambia kuwa na mtu kama mimi. Ye muache tu afanye makosa. Watu tunatamani tuwe na wewe masaa 24. Ye anakuchezea chezea huyu. Anajua thamani yako. Maneno mengi kama hayo mpenzi wangu huyu wa nje alizidi kunieleza. Zawadi anasema siku zikasogea na mimi out zikawa nyingi sana kama ambavyo nimeeleza, yani penzi letu ni penzi la kuchati, la kuonana. Kwa hiyo kutoka kukawa kwingi sana, kutoka ni kwingi. Nakumbuka aliniambia nataka twende mbali kidogo kwa mahali ambako sisi tulikuwa tunaishi. Kutoka huko tuliko kuja Zanzibar ni safari, lakini aliniambia kwamba tutaenda Zanzibar. Zanzibar ni mahali ambako msikwahi kufika, nimekuwa tu nikisikia, lakini najua ni mahali ambako pazuri sana kwenda kuangalia mazingira, panavutia kwa vingi. Kwa hiyo aliponishawishi, na kwa sababu tayari nimeshaona si kitu, yani mume wangu si kitu. Nakumbuka niliweza tu kujiandaa, nikabeba vitu vichache ambavyo nataka kuondoka navyo, na nikaondoka na huyu mwanaume, tukaenda kula bata Zanzibar. Zawadi anasema tumekaa siku tatu tukiwa kule Zanzibar, sijamwaga mtu yeyote. Nimeamua kuondoka zangu. Kuna ile kuchelewa kurudi, unajua nilikuwa nachelewa sana kurudi, yani kama siku huyu mwanaume akiamua kunishikilia tu asiniache nirudi, yani basi mimi namsikiliza yeye. Yani huko sinaona nini, kitu gani huko, huyo mwanaume elimu hana, kazi yenyewe analipwa mshahara 400,500, anafanya kazi kwenye kampuni ambayo mwanaume mtoto wa tajiri ndo niko naye, ndo bebi wangu mimi. Yani naona huyu hana chochote tena kwangu. Zawadi anasema tumekula bata, na tumekula bata kweli kweli, nikarudi pale pale nyumbani natafuta tu magomvi kila siku ili huyo mwanaume aone kama imetosha, yani aamue tu labda kuniacha au vinginevyo. Kila siku mimi ni mtu wa kuibua jambo ambalo linamkasirisha kweli huyo mwanaume. Nakumbuka ndipo rudi aliniambia, Zawadi, hii imezidi kiwango, najua pengine mimi nimekuwa si chochote kwako, lakini kwa nini kila siku umekuwa ni mtu wa kunitoa machozi? Kila siku nimekuwa ni mtu unayeumia. Nawaza kufikiria kufanya kazi, nawaza pia kuhusu wewe tena. Kwa nini umekuwa hivi? Kila siku umekuwa ni mtu wa kuniumiza. Alilalamika na akatoa na machozi. Akasema ni kukupenda ndo kumekuwa adhabu kwangu. Kwa nini nifanyia hivi? Alilalamika, lakini malalamiko haya pia aliweza kumueleza dada yake, ambaye ni wifi yangu. Atatoka nimefika siku ile, nikakaa siku mbili. Nakumbuka wifi mtu akaja mpaka pale nyumbani. Akaja huyu wifi mtu ambaye siku za mwanzo sana alishaye kunikataa mimi nisiolewe na kijana wao, akiwa na masababu mengi sana. Lakini baadaye nilipopata ujauzito, kijana wao akanitelekeza, yeye ndo alikuja na kuja kunishawishi tuweze kurudisha familia na tuishi kama wanafamilia, yeye mimi pamoja na mdogo wake. Zawadi anasema wifi mtu alipokuja aliniambia ni wewe ambaye ulikuwa unampenda mdogo wangu mpaka unakuwa kichaa kabisa, ni wewe ambaye uliweza kutoroka nyumbani kwenu kwa dada yako na kuikataa familia yako kuja kwa mdogo wangu kaa ghetto. Ni wewe ambaye ulipata ujauzito na ukagoma kutoa kwa sababu unampenda kweli kweli mdogo wangu, na ukakubaliana na yote ukarudi nyumbani kwenu ukatunza ujauzito ukajifungua. Leo ni wewe wa kumtesa mdogo wangu? Aliweza kuniambia hayo, na mimi nikamwambia kwa hiyo amekutuma mdogo wako, ndo amekutuma, kwa hiyo anazungumza madhaifu yangu na ya kwake je anayazungumza? Nakumbuka akaniambia sentensi hii, huyu wifi mtu akaniambia, Zawadi, ndoa ni kitu cha thamani sana, na siku zote ndoa ni kitu cha kuheshimika sana. Ningekupa mkono kama mmeo angekuwa ni wahovyo hivyo ambavyo wewe unamtendea, lakini ni mtu ambaye anajali familia, anapigana usiku na mchana kwa ajili ya familia, hajawahi kukukosea heshima hata siku moja, anakupenda kweli kweli, kwa nini kumtenda haya? Lakini kumbe sikuwa najua, kumbe mahusiano kati ya mimi pamoja na yule kijana tayari huyu wifi mtu anayajua. Akamtaja jina yule kijana, akaniambia, hivi unadhani yule kijana anakupeleka wapi wewe? Hivi ujitazame jinsi ulivyo.
Hujioni jinsi ulivyo mjinga na akili huna. Kwa hiyo unaamini yule anakupa nini? Unajua amekuwa na mahusiano na wasichana wangapi? Na haja waoa amewatelekeza. Wewe una kitu gani cha maana? Hujui yule yupo kwa ajili ya kuweza kuharibia ndoa yako. Huyu wifi alinichamba kweli kweli, yani kunisema kweli kweli. Lakini mimi nikamkatalia, nikamwambia kwa hiyo tunakoseana heshima. Nani amekwambia mimi na mahusiano na yule mtu? Akasema ngoja nikwambie kitu Zawadi, na kuita kwa majina yako Zawadi. Zawadi achana na yule kijana mara moja. Mwisho wa siku utakuja kumuua kakaangu na utamuua kwa maradhi. Kijana ambaye anashindwa kutulia, amsaidie babake kazi, atulie, kila siku anahangaika na wanawake. Hivi unajua yule hata kwa siku anaweza akawa na wanawake hata wawili watatu, ukitoka anaingia mwingine. Hivi hujajua? Unakoropoka tu kwa sababu unaona babake ana utajiri. Zile mali zote ni za babake, sio za kwake. Ni kijana ambaye amepelekwa kusoma huko nje, lakini hamna chochote kichwani. Hana msaada wowote hata kwa babake. Aliweza kuyazungumza haya maneno wifi yangu, na akaniambia, "Nataka nikuambie, ukiendeleza hiyo tabia nitamwambia mdogo wangu. Kijana ambaye mimi namjua ni muhuni, unataka kumletea mdogo wangu maradhi?" Tuliweza kuzozana kweli kweli hapa, mimi pamoja na wifi yangu, nikimkatalia kata kata ya kwamba hakuna kitu kama hicho. Nilizidi kukataa, na wifi akaniambia sina kataa. Basi kama mimi nakataa, atatafuta vithibitisho, atavitafuta hivyo vithibitisho. Zawadi anasema, unajua ni kweli natembea na yule mtu, lakini kukiri kwamba ni kweli sio rahisi, tena hasa kwa mtu ambaye ni wifi yangu. Zawadi anasema baada ya hapo nikajiuliza maswali, amejuaje? Imekuwaje amejua? Yaani mpaka wifi yangu amejua, amejuaje? Zawadi anasema hapo tumekaa kwenye mahusiano na huyu mwanaume. Tumekaa kwenye mahusiano kama miezi imefika sasa 6. Tupo kwenye mahusiano na huyu mwanaume, na kadri siku zinasogea ndio penzi linazidi kuwa moto moto kweli. Yaani ndio tunazidi kupendana. Yaani ndio tunatamani, yani tuwe pamoja, ikiwezekana tuishi, tupige na kupakua. Haya yote anatueleza ndugu yetu anaitwa Zawadi katika ripoti ya leo ya EFM. Leo siku njema kabisa ya Alhamisi. Kwa tunaendelea kusonga mbele zaidi katika ripoti ya leo, mimi nikukumbusha kuendelea kucheza mshindo milionea, mchezo ambao unakuwezesha wewe kupata shilingi milioni 1 za Kitanzania kwa kutumia shilingi 1000 tu ya Kitanzania. Sasa hivi tumia shilingi 1000 yako ikuonyeshe maajabu kwa kupata shilingi milioni 1. Na mimi natoa zawadi kwa washindi wa 3 wa shilingi milioni 1. Kikubwa zaidi katika mchezo wa mshindo milionea ni kucheza bwana. Cheza mara nyingi zaidi kutengeneza nafasi ya kushinda, na kucheza kwa kenye rahisi. Unaingia tu kwenye menu ya simu yako, unachagua lipa bill, alafu unaweka namba ya kampuni ambayo ni 32111, alafu unaweka namba ya kumbukumbu ambayo ni 937937, alafu unaweka kiasi cha pesa ambacho ni shilingi 1000 tu za Kitanzania. Baada ya hapo draw inachezeshwa, baada tu ya mimi kuweza kurejea baada ya kukamilisha ripoti leo. Kwa hizi ndo zile time zetu zile bwana, tunacheza mara nyingi, na kama hujacheza unacheza, na kama umecheza mara moja unaongeza mara mbili, umecheza mara tano ongeza zaidi, ili kuweza kujitengenezea nafasi ya kushinda. Unasema nimecheza sana, umecheza sana, siku yako ya kushinda ni leo. Ni leo kabisa kabisa, iko hivyo. Ndugu yetu Zawadi akiendelea kutueleza mengi katika safari ya maisha ambayo amepitia. Zawadi anasema, nilipata nafasi ya kuweza kukutana na mpenzi wangu. Kikubwa zaidi, kwanza nilikuwa na hasira sana, yani nikihoji kwa nini wifi yangu ajue mahusiano yetu. Niliweza kumuuliza kwa nini wifi yangu amejua mahusiano, akasema mimi sijui, labda kuna mtu amewahi kutuona, mimi sijui. Aliweza kukataa, lakini anafahamiana na yule wifi mtu, kwa sababu kama nilivyoeleza ni watu ambao wanaishi kama family friend. Tukaulizana pale nani anaweza akamwambia, lakini ni kama akaniambia mume wako anajua kuhusu hilo. Nikamwambia hapana, na wifi amenitishia kwamba atamueleza, na ameniambia wewe ni kijana ambaye una tabia mbaya sana. Akasema sasa hivi mtu anakuambia kuhusiana tabia yangu mbaya, wewe uko na mimi sasa hivi ni miezi mingapi? Mimi ningekuwa na tabia mbaya kama hivyo wanavyonielezea, si ningekuwa nimeshapita na wewe na niko sasa hivi na wanawake wengine? Mbona nimetulia na wewe? Ngoja nikwambie, mtu anaweza akawa muhuni hajampata tu
chaguo lake, lakini mimi nimekupata yule ambaye ni chaguo langu, na ndio maana nimetulia. Mengi aliweza kunibembeleza nayo na kuniondoa mashaka, na akaniambia ikiwezekana basi kama unaona ni shida hapo nyumbani nifanye namna ikiwezekana hata uondoke hapo nyumbani. Aliweza kuniambia maneno haya huyu kijana ambaye niponee katika mahusiano. Zawadi anasema ugomvi mkubwa mimi pamoja na mume wangu ulimfanya mume wangu awe dhaifu sana kwa vitu ambavyo hasa nilikuwa nikimfanyia. Nikizungumza leo nasikia moyo wangu unaugua sana. Sitamani kuona kuna mwanamke mwenye kumtenda haya mume wake. Zawadi anasema achilia kuchelewa kurudi, sikuweza hata kufua nguo za mume wangu. Aliweza kufua nguo yeye mwenyewe. Maneno mengi ya dharau na dhihaka niliweza kuyatamka bila hata aibu, na majukumu mengi ambayo mimi nilipaswa kuweza kufanya kwa mtoto wangu, mume wangu ndo alikuwa akifanya. Ameshalalamika sana. Amelalamika sana mpaka kwa dadangu. Walishaniweka kikao kuweza kuzungumza na mimi, lakini mara zote nimekuwa ni mtu wa kukataa. Haya nayazungumza nasikia kuugua ndani ya moyo. Zawadi anasema siku zimesogea na kumbuka. Haya yamenisukuma sana mimi kuweza kuzungumza yale niliyoyapitia katika safari ya maisha yangu. Nakumbuka siku moja mwanaume huyu ambaye niko naye nje, yani kijana huyu ambaye niko naye kwenye mahusiano, aliniambia amenimisi sana. Na hii nakumbuka ni kama baada ya siku mbili, sikio nilisemwa sana na dada, yani alinisema sana ya kwamba siku zote majuto ni mjukuu. Usidanganyiki kiasi hicho. Huyu ni mume wako. Kwa nini unamtesa na ni mtu amekuwa akitulalamikia? Yani ni mtu mwenye moyo kiasi gani na anakupenda kiasi gani pamoja na yote unayomtendea? Lakini bado hajakuacha, bado yuko na wewe. Anataka aone unabadilika. Maneno mengi aliyonisema. Kwa hiyo ilibidi nitulie nyumbani. Sasa huyu kijana akana niambia ni kwa jinsi ambavyo hujaniona siku mbili naomba turudi tena Zanzibar. Mimi nikaa namwambia hali si shwari bwana. Ngoja kwanza ndugu zangu yenu wamekuwa akiniataki sana. Yaani kila mmoja ananisema kutokana na jinsi ambavyo nimekuwa busy na kuiacha familia. Nakumbuka mwanaume akaniambia kuanzia leo familia yangu ni yani familia yetu tunaenda kuianzisha mimi na yeye. Na akaniambia mimi huyo mtoto tamlea. Wale wasijali kuhusu huyo mtoto. Nitamsomesha, atasoma vizuri, ondoa mashaka. Twende zetu Zanzibar tukale bata. Kumbuka Zanzibar ni safari kama nilivyosema. Ilibidi nionane naye kwa sababu kwanza na mimi nilikuwa nimemmisi pia. Pamoja naye anaendelea lakini pia nimemkumbuka sana. Akaniambia bwana mimi sikupi nafasi ya kurudi. Mimi nataka tuondoke twende zetu Zanzibar. Nikamwambia sasa sikuna utaratibu mpaka tukamilishe hizo kwa mambo ya safari. Akasema tunakamilisha pamoja na tunaondoka pamoja. Mimi nataka ukirudi uchukue kilicho chako, ikiwezekana twende zetu tuanze zetu maisha mengine. Ndivyo alivyoniambia. Mpenzi wangu alikuwa na ushawishi mkubwa sana. Kuweka nishawishi kweli, nikajikuta potelea mbali bwana. Potelea mbali kama ndo chaguo langu huyo, basi ni bora tu nimsikilize anachosema. Kwa hiyo akanishawishi na nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo siku hii sikuweza kurudi nyumbani. Na ni majira ambayo dadangu alinisema sana na ndugu zangu wengine walinisema kwa message na kwa njia tofauti. Lakini nilikaa na huyo mwanaume na tukapanga safari na tukaenda zetu Zanzibar. Kwa mara pili tunaenda Zanzibar kwenda kula bata mimi pamoja na huyo mwanaume. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Zawadi. Mimi leo nikamilishie hapa. Leo ni